Mbunge wa Ilemela Angeline Mabula amekabidhi taa tatu za sola katika uongozi wa shule ya msingi Kitangiri C, ambapo ilikuwa ni ahadi aliyoahidi mnamo tarehe 13 Aprili mwaka huu kwamba atatoa taa zitakazosaidia kuboresha ulinzi katika shule hiyo. Makabidhiano hayo yamewakilishwa na katibu wa mbunge huyo, ndugu Charles David, ambaye amesema kuwa zoezi hili ni jitihada zinazofanywa na mbunge katika harakati za kuboresha elimu, kwani uwepo wa taa hizo utasaidia kupunguza vitendo vya kiharifu vinavyofanyika katika shule hiyo. Siku ya leo imempendeza sana mheshimiwa mbunge kuhakikisha ya kwamba katika uboreshaji wa miundombinu ya elimu pamoja na kuhakikisha madarasa yanajengwa, shule zinaendelea kujengwa katika kata zetu zote 19, lakini pia upatikanaji wa miundombinu ya madawati, lakini pia kuhakikisha walimu wanapangiwa wanakwenda kutoa huduma iliyo bora kuhakikisha elimu yetu inakwenda kuzidi kuwa imara. Mheshimiwa mbunge akiwa katika ziara zake za kawaida jimboni amekuwa na utaratibu wa kukutana na makundi mbalimbali, na makundi hayo amekuwa kukutana na makundi ya kijamii, makundi ya kisiasa, makundi ya vijana, makundi ya kina mama, lakini pia makundi yanayofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi almaarufu kama makundi ya wajasiriamali. Siku ya tarehe 13 mheshimiwa mbunge alipata nafasi ya kuja kukutana na moja kati ya kundi na upatikana katika kata hii ya Kitangiri, ambao ni wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata ya Kitangiri. Akiwa hapa Kitangiri, moja kati ya changamoto kubwa aliyoipokea mheshimiwa mbunge ilikuwa ni uboreshaji wa miundombinu katika eneo hili la shule ya Kitangiri C. Na uboreshaji huo la kwanza ilijikita hasa katika kuhakikisha yanakuwepo mazingira ya mwanga ili kuondoa changamoto ambayo shule hii imekuwa ikikabiliana nayo kwa muda mrefu. Kama alivyozungumza mwalimu hapa, eneo hili limekuwa ni maarufu sana. Limekuwa likitumika kwa vitendo ambavyo sio salama, ambavyo vimekuwa vikihatarisha hususan mazingira ya wanafunzi hawa. Lakini pia licha ya jitihada kubwa alizokuwa akizifanya mlinzi, lakini pia kwa kushirikiana na walimu, bado imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu vitendo hivyo vimekuwa vikifanyika usiku na hususan wakati huo kukiwa hakuna mwanga. Na siku ya leo imempendeza mheshimiwa mbunge ameridhia kutoa takribani milioni 2,100,000 zilizokwenda kununua takribani tatu zitakazokwenda kufungwa katika eneo hili kuhakikisha zinatoa mwanga na kuweka mazingira rafiki ili shule yetu iendelee kutoa huduma kwa watoto wetu na huduma iliyo salama. Kwa hiyo kupitia hilo, walimu ni wahakikishie mheshimiwa mbunge alipokea kilio chenu, na hivyo siku ya leo, kwa sababu na yeye ni mzazi ukiachana na kwamba ni mbunge, na changamoto za hapa tumekuwa tukipita mara kwa mara, hili limekuwa ni changamoto. Tunalipongeza pia jeshi letu la polisi, kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuhakikisha wanawaondoa hawa watu ambao wanafanya biashara ambazo kimsingi ni haramu, lakini pia ni kinyume na maadili na utamaduni wa Watanzania sisi. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, ili kutokomeza vitendo hivyo, mheshimiwa mbunge ameridhia zifungwe taa hapa. Na tunajua taa hizi zitakwenda kutumika kwenda kuondoa vitendo hivyo, kwa sababu matendo haya wamekuwa wakiyafanya wakati wa giza. Hivyo kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilemela, pokeeni pia salamu nyingi sana za mheshimiwa mbunge, anawasalimu sana. Kama tunapotambua sasa vinaendelea vikao vya bunge la budget, yuko Dodoma, angependa kufika yeye mwenyewe ila amenituma nije kumwakilisha. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Melea John Kisaka ametoa shukrani kwa mbunge huyo pamoja na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kukuza sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kutatua changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika shule hiyo. Lakini shule pia imekuwa na changamoto ya giza wakati wa usiku. Tumehangaika sana kwa sababu eneo hili limekuwa ni eneo ambalo limezungukwa na uwanja, hivyo tunapata shida sana, au madada poa wanaokuja kujiuza katika eneo hili. Mlinzi amekuwa akifanya kazi kubwa, lakini imekuwa ni shida. Kwa hiyo tumepeleka kilio chetu muda mrefu kwa ofisi ya mbunge, ikiwa pia chini ya katibu wa mbunge. Hatimaye leo sasa
changamoto yetu ya giza katika eneo hili limetoweka, kwa sababu leo taa hizi zitafungwa na leo yuko hapa katibu wetu wa mbunge kwa ajili ya kuhitimisha hili swala la taa. Lakini pia tumekuwa na changamoto nyingine, ambayo changamoto hii kubwa ni uzio. Changamoto kubwa ni uzio, na changamoto hii tayari ofisi au mama yetu Angelina Mabula anaifahamu kwamba tatizo ni uzio. Na ili tatizo nadhani tumeshalipeleka kwa ofisi ya mbunge, tulipeleka barua na yenyewe iko katika kutimizwa sasa mwishoni. Nadhani hivi punde tunaweza tukaona matokeo makubwa ambayo mama yetu Angelina Mabula amekuwa akiangalia hasa katika sekta ya elimu. Tunajua kabisa mbunge wetu anapenda kabisa wilaya yake iwe wilaya ambayo ni namba moja. Tumekuwa tukiongoza katika matokeo ya darasa la saba kwa wilaya hii ya Ilemela ni kutokana na utendaji mzuri wa mama yetu Angelina Mabula akishirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na ofisi ya elimu. Wazazi nao hawakuwa nyuma katika jambo hili. Hivyo basi, mmoja wa wazazi katika shule hiyo ameshindwa kujizuia kumwaga sifa kwa mbunge wa jimbo la Ilemela kuweka taa katika shule hiyo, huku akiomba serikali kujenga uzio katika shule hiyo ili kuimarisha ulinzi na usalama wa watoto. Nimshukuru mama yetu Samia Suluhu kwa huduma hii aliyoweza kutembeza na mbunge wetu mama Angelina Mabula kutuletea huduma hii ya taa. Binafsi hizi taa nimeguswa sana, kwa sababu tulikuwa tunaathirika sana. Watoto wetu wamekuwa wakija asubuhi wanaokota vitu. Wengine ni watoto wadogo wa darasa la kwanza ambao walikuwa wanatumia, kwa mfano, wanatumia kuramba. Kwa hiyo ilikuwa ni hasara kubwa sana ndani ya jamii. Kwa hiyo mimi kitu kilichonifurahisha, hizi taa zitatusaidia sana kuepukana na hawa madada poa hawa wanaokuja usiku. Ni watoto wetu, lakini wanadhalilisha serikali. Hata pia jamii yetu inaendelea kudhalilika. Kwa hiyo kwa kuweka hizi taa tutakuwa na taifa ambalo lina watoto ambao watakuwa ni taifa bora la baadaye. Mimi nimefurahishwa mno, na ikimpendeza sana hata mbunge aendelee kumwomba mama yetu mpendwa. Najua hii hoja ataipokea tu, shule ipate uzio ili watoto wetu wasiwe wanarandaranda kupotea nini, tupate uzio mzuri, tupate geti zuri ambalo litatufanya tuwe na shule ya kisasa kama mashule mengine tunayaona kwenye TV. Unakuta unapendezwa kabisa, na sisi tunatamani, lakini tunajua serikali yetu ni sikivu. Mama yetu mpendwa anaelewa hii hoja. Jamani, mtufikishie serikali tuone kwa jicho la tatu kama walivyoiona hii taa. Ili hii taa iwe na heshima, inatakiwa na shule iwe na uzio. Mimi ya kwangu ni hayo. Nimshukuru mpendwa wetu mbunge sana. Mungu aendelee kuwapa maisha mema, aendelee kuwapa hekima. Tuwe na serikali ya viongozi kama hawa wenye hekima. Tukizungumzia sekta ya elimu, hatuwezi acha kumtaja mlengwa mkuu ambaye ni mwanafunzi. Kiranja mkuu wa shule hiyo ametoa shukrani za dhati kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta maendeleo katika shule yao, jambo ambalo linasaidia kukuza taaluma yao. Kwa majina naitwa Michael Julius Matias, nilika kamkuu wa shule ya msingi Kitangirisi, niko nasoma darasa la saba. Namshukuru rais wetu Mama Samia kwa kupitia mbunge Angelina Sylvester Mabula kwa kutuletea hata hapa shuleni, kwa kutuletea maendeleo ya hapa shuleni, kwa kuwaondoa madada poa wanaojiuza hapa shuleni, na kutuletea taa nao itakayo tumulikia usiku na kutuletea maendeleo katika shule. Asanteni. Hii ni News Update Media, na mimi ni Love Nisrajak.